najua kwamba kuna waheshimiwa wa bunge, na mnisikize vizuri, msikize waheshimiwa wa bunge ambao mpo hapa. Kuna vitu mbili peke yake nataka niwaombe. Kisii ilikuwa imepewa pesa na waisani ambao ni Saudi Bank na Badeas, ambazo ni 2 billion. Nimesikia jana na nataka nilete salamu na apology za mheshimiwa Kibagendi kwa sababu yuko katika budget. Nimesikia wanasema kwamba wametoa bilioni moja, wamebakisha 250 million. Sisi, are we children of a lesser God in this government? Nataka niwaulize tafadhali waheshimiwa wabunge ambao mpo hapa. Those banks zilikuwa zimepeana ile kitu naita no objection. Kwa hivyo pesa zetu, the 2 billion, msikubali zitoke katika bajeti. Ni ya cancer center. Pili, mliniona nimeenda State House. Wakati nilienda State House, nilienda kumuona mheshimiwa Daktari William Ruto. Wakati nilimuona, mnisikize, mnisikize, tulikuwa tumekubaliana kwa sababu serikali ya mheshimiwa Uhuru Kenyatta walikuwa wamekubali kupeana Kisi University, Maseno, Masinde Muriru na Egerton a half a trillion, na ilikuwa inatoka kule UK Export Finance. Ile kitu peke yake ilikuwa inahitajika ni kitu kinaitwa no grant, no objection, all sovereign guarantee. Tukakubaliana na mheshimiwa Ruto, nikaleta wazungu kutoka Manchester University, Oxford University na Christine Hospital, wakakuja tukaongea pamoja. Lakini nasikia kuna watu wanapinga kwamba pesa hiyo deni ni kubwa, kwani sisi wa Kisii atufai kuwa katika deni ya Kenya? Tunataka kusema hata sisi wacha tukue katika deni ya Kenya. Kisii University ilikuwa ikuwe hub. Na mimi nimesema mheshimiwa Machogu, nimekumwachia hiyo kazi kwa sababu yeye ndiye waziri wa elimu, kwamba hiyo pesa lazima ije. Hivyo tu ndio tutakubaliana sisi pia ni wa Kenya kama wale wengine. Tafadhali. Kitu ya pili nataka niseme leo hii hapa Kisii, nyinyi mlipiga kura, mlinipigia kura 1270. Nashukuru. Lakini nilipata kaunti ambayo imeoza. Jana hapa tulipewa ripoti ya wafanya kazi 1300 ambao ni hewa, ambao wanakula pesa nyingi. Watu 133 ambao ni disabled, lakini 100 wako na certificate za uongo. Si mmesoma hapa? Si mnataka kazi? Nawaambia mimi sirudi nyuma, nauliza EACC, if you are serious, nimeona you responded, kuja niwapee ile report. Kamata mtu, kamata mtu, peleka yeye kotini. Period. Bwana watu si wajinga bwana. Mwisho, swala la mheshimiwa Matiang'i. Matiang'i hata kama ni kilema, hata kama ana macho moja, alifanya kazi kwa serikali na akatupea jina, tukaheshimika. Tunaomba tafadhali serikali, kama mko na shida na Matiang'i, ita yeye. Hakukuwa mtu hivi hivi, alikuwa ni waziri wa usalama.
chochote kibaya kikitokea kwa mheshimiwa Matiang'i, ikweni jambazi, ikweni askari, tutakuuliza wewe kama kiongozi wa nchi ni nini kimefanyia ndugu yetu. Na wanaume na wanawake wanazaliwa mara moja, wanakufa mara moja. Kifo ni kifo, lakini wacha tupate haki mbele ya Mungu. Mji huu, na nataka niendelezee viongozi, nataka niwaelezee viongozi, siku nyingine mtakapokuja hii mji, kila mtu kutoka Meru, kutoka Narok, tutakuwa tunafanya benchmarking hapa.